Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Samles na leo hii hapa nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza edit video yako banana flying kama ulivyoona kwenye trailer hapo mwanzo. Then utakuwa na application yako software ya Filmora, Wondershare Filmora X. Link kila kitu kipo kwenye description, nimekuwekea hapo. So tutaenda step by step. Kama unataka editor mzuri nini, director. So this is a step number 1. So utakuwa na project, itakuwa na picha 3 kama unavyoziona hapo. Kama utahitaji kutry kufanya majaribio kwenye kompyuta yako, basi pia picha zimekuwekea kwenye description. Basi ukiwa na picha hizi hapa 3, then utakuwa umeshamaliza hapo, and then utabidi ufuatishe kama mimi ninavyofanya hapa ili kutengeneza project. Utafungua Filmora kama hivi. Hii hapa ndo physical interface ya hapa software. Then utaenda kwenye kuimport media. Then baada ya hapo then mimi mafaili yangu yako kwenye desktop. Then nitaenda hapo kwenye new folder. Then nitafungua picha zangu hizo 3. Then it open. Yeah. Then baada ya kuopen zitatokea kama hivi, kama unavyoona hivyo zitatokea hapa ndani ya software hii. Then kitu ambacho ndio kukifanya hapa, nitaanza hii hapa software ambayo imeandikwa Seek Word Flow. Na kama unavyoona hii hapa ni timeline ambapo project zote zinakuwa done kwenye sehemu. So mimi nitashusha hii hapa thick word flow kwenye timeline kama unavyoona hapo. Nitashusha kwa chini hapo kabisa. Then na huku kwenye scale ya video itatokea kama hivi. Then ngoja nirudishe hii hapo. Yeah, unaona kama hivyo. Then sasa hapo ukiangalia hiyo picha kwenye main screen hapo unaona kama haijajaa vizuri. Then nitakufundisha jinsi ya kuijaza hiyo picha. Utafanyaje? Hii hapa ni sehemu ambapo unaweza kuziba kama una multitask vitu kama hivyo. Hapo unaweza lock namna hiyo, hapo ka lock uka unlock na vitu kama hivyo. Then kitu ambacho tunataka kufanya hapo ni kitu kidogo sana. Then utabonyeza right click, then utaenda kwenye crop to fit. Then baada ya kubonyeza hapo picha yako basi itakuwa imefit vizuri kwenye main scale namna hiyo. Then kitu cha pili unachotaka kufanya, utachukua picha ambayo ina meza, utaidrag kwa juu yake, itakuja kama namna hiyo. Then kisha kuja kama namna hiyo hapo utaicrop kwa pembeni kidogo, utaishusha hapo, utadjust vizuri. Tunataka tutumie green screen yani ili kuondoa hiyo white background. So utabonyeza right click, then utaenda kwenye green screen, itakuleta sehemu hii hapa. Then hapo utaenda kwenye more. Then sasa hapo sisi tunataka tuondoe rangi nyeupe. Sasa hapo utatafuta rangi nyeupe, yes. Then uta click okay. Then kama hivyo unavyoona imedisappear from the main screen. Yeah, then hapo kwenye offset utaongeza kidogo, utaongeza values kidogo kwenye main screen. Yeah, kama hivyo. Then kwenye tolerance utaongeza kidogo value ili ile table ionekane vizuri na iweze kuonekana vizuri. Sasa hii hapa ni visual image ambayo tumeweka kwa juu hapo, na utahitaji kuwa na kivuli, to set kivuli yani hata mtu akiona asema kweli hiyo meza ilikuwa katika mazingira, yani meza inaenda na mazingira. Sasa jinsi gani unaweza kufanya hivyo? Angalia kwa makini nachoenda kukifanya. Then utashuka chini, utaenda sehemu moja imeandikwa drop shadow. Then utafungua, then utashuka chini kwenye options za dropping shadow. Then ukifika hapo uta place. Then kama hivyo unaona kivuli kimetokea, lakini kivuli kikitokea namna hiyo inabidi ukiset. Utakiset kwenye angle upande wa kushoto, ili kwa sababu mwanga unatokea upande wa kulia, basi kivuli kilalie kwenye upande wa kushoto. Then sasa baada ya kufanya hivyo utakiset kwenye upande wa kushoto. Then kwa upande wa juu kuna sehemu ya distance. Then utaongeza distance ili kivuli kiende upande wa kushoto. Then utaongeza blur ili kivuli kiwe katika yani kiwe blur. Yani tunasema blur maana kisionekane sana. Umeona? Sasa kama hivyo unavyoona. Yeah. Kama hivyo unavyoona picha inakuwa namna hiyo. Then tunaenda kwenye step ya pili. Ukishamaliza step ya kwanza hiyo hapo, basi step ya pili ni rahisi sana. Uta click okay. And then hizi hapo unaweza kuziongeza kidogo. Then uta drop hiyo project ya ndizi, then utailinganisha na hizi nyingine. Then sasa hapa tunataka tufanye ndizi nyingi. Then utashusha ya pili hapo, utashusha ya 3, pia utashusha ya 4,
Yes, kama hivyo. Then sasa kwa kuzishusha hivyo, sisi tunataka ndizi nyingi ziwe kwenye meza pale, tuziedit ziko zinapaa juu. Sasa kitu ambacho tunataka kufanya hapo sasa, utachukua hizo utazi highlight zote, bado tutatoa zote tuziongeze ziwe katika urefu sawa. Na utaziongeza zote zifikie urefu sawa, yani project ilingane namna hiyo. Yeah. Ukishafanya hivyo basi utakuwa upo katika hatua nzuri na kila kitu kitaenda kufanikiwa. Then kubonyeza right click utaenda kwenye animation hapo. Hiyo hapa ndo controlling ya keyframe. So tunaweza ku control motion zote za board ambazo umezi add kwa kutumia keyframe. Sasa hapa angalia kwa makini nachoenda kukifanya. Hapo itabidi niondoe hiyo green screen ili nibaki na ndizi tu. So kwenye picha ya chini kabisa nitabonyeza mara 2, then nitaenda kwenye green screen kama unavyoona hapo, nitaenda kwenye color. Sasa mimi nachotaka kuiondoa hiyo rangi ya kijani, nitaitafuta rangi ya kijani ilipo, then nitabonyeza okay. Then baada kubonyeza okay, nitaongeza kidogo offset pamoja na tolerance, unaona? Yeah. Ukishafanya hivyo basi utapiga okay. Values inabidi ziwe hivyo, values zisiende mbali sana. Then utaenda kwenye picha ya pili kama unavyoona, picha ya pili kwa juu yake hapo. Then utabonyeza right click, then green screen hapo. Process ni zile zile, utabonyeza hapo kwenye more, then utatafuta rangi ya kijani ilipo kwa sababu ndio inabidi iondolewe, utapiga okay. Then utaongeza kidogo offset pamoja na tolerance. Usisahau kuongeza tolerance kwa sababu yenyewe ndio ina minimize zile values. So unaweza kaangalia vizuri kupitia kwenye alpha channel. Then utaenda kwenye picha ya tatu, the same thing. Then utabonyeza hapo, then utaenda kwenye more, utatafuta rangi ya kijani. Then baada ya kutafuta rangi ya kijani, then utapiga okay. Then baada ya kupiga okay utaongeza offset pamoja na tolerance, then utapiga okay. Utaenda kwenye picha ya mwisho ambayo kumeweka kwa juu pia, na hiyo utafanya the same thing. Then utaenda kwenye green screen, then baada ya hapo then utaenda kwenye more, then baada ya kwenye more then utaitafuta rangi ya kijani, then utapiga okay. Yeah. Angalia kitu kinachotokea kama hivyo. Then baada ya hapo then utaongeza kidogo offset pamoja na tolerance ili picha yako isiwe na ukungu. Then baada hapo sasa, hapo unaona ndizi moja lakini zipo ndizi 4 hapo. Sasa utaivuta hii kwa pembeni, then utaicrop kidogo. Then utavuta na hii nyingine kwa pembeni. Baada ya kuomesha kuvuta kwa hii hapa kwa pembeni kidogo ili zisichanganyikane, utavuta hii kwa pembeni kidogo, utaishusha chini kidogo hivi. Then na hii hapa tatu kama unavyoona, utaicrop kidogo, utaipunguza, utaisogeza kwa pembeni ili zisichanganyikane, yani zisikuchanganye. Na itabakia moja ambayo ndo yani hapo kama unavyoona hapo. Sasa hizi hapo tutaenda kuzipanga, tutaziweka kwenye table. Tutaenda kuzipanga, tutaziweka kwenye table zionekane kama zimekaa kwenye table pale. Angalia kitu tunachoenda kukifanya sasa hivi. Sasa hivi nitatumia picha moja. So picha nyingine zote baada ya kulock, ukiachana clock, then nita mute zile picha kwa mfumo wa picha. So nitabakia na ndizi moja. So picha ambayo unaweza kuiona ni picha moja tu ya ndizi moja. Na zile picha nyingine za ndizi nyingine zipo, lakini nimezifunga kwa modeli zisinichanganye. So picha ya kwanza nitaicrop namna hiyo kama unavyoona hapo. So nitaiweka vizuri kwenye meza kama unavyoona. Then yes, namna hiyo. Then baada ya kufanya hivyo basi hapo unaenda kuset sasa motion. Nitaenda kwenye keyframing panel, then hapo sasa nita set motion hiyo ndizi ikiwa inapaa kwenda angani. Sasa angalia kwa makini kitu naenda kufanya. Then baada ya hapo sasa hii ndizi nataka iondokeje hapa. Nitaipandisha juu kidogo, huku niko naizungusha. Hii hapo ni motion ambayo nimependelea. Yaani ndizi ipande ikiwa nazunguka. So unapandisha kidogo, nazungusha. Unapandisha kidogo, unazungusha. Unapandisha kidogo tena unazungusha. Hii hapo ni keyframing panel ambayo ndo inaoperate masuala ya motion. Sasa hii hapa na ifanyia motion hii ndizi iwe inaenda juu ikiwa inazunguka upande wa kushoto kama unavyoona. Unapandisha juu, unazungusha. Yes, kama unavyoona hapo utapandisha juu, unazungusha mpaka itakapokuwa imedisappear kabisa juu kabisa. Angalia kwa makini, inabidi uwe makini sana. Unaweza kutumia zile buttons za kwenda juu na kushuka chini, yani left right na up down kufanya kitu. So utakuwa unapandisha juu, then huku ukiwa unazungusha, unapandisha juu ukiwa unazungusha kama hivyo, unapandisha juu ukiwa unazungusha. Yeah, utapandisha juu ukiwa unazungusha namna hiyo until inapodisappear kabisa. Umeona kwa hapo utaiachia kabisa mpaka idisappear. Then ukishamaliza hiyo step basi utakuwa umemaliza kabisa motion ya ndizi.
kama hivyo unavyoona. Umeona ndizi ilivyoondoka. Sasa hapo nitaongeza keyframing time kwa sababu inaondoka haraka. Sasa mimi nataka iondoke polepole. So nitaongeza keyframing time kama hivyo, nitaivuta. Then sasa kwa hapo naweza nikaachia nika display. Unaona inavyonyanyuka polepole. Yeah, like that way. So hii hapa ni jinsi gani unaweza ukafanya hivi kwa nyumbani. So unahitaji application au software ya Wondershare Filmora to do this. So baada ya kumeshamaliza step ya kwanza, zile ndizi nyingine basi tutakuwa tunafanya process the same thing kama hii hapa. So unaweza copy hii hapa ambayo umeifanyia ya project, then ukazipaste zikawa 3 ili kupata ndizi 4 kwenye table moja. Unaona kama hivyo? Yeah. Basi ikishakuwa hivyo, angalia ninachoenda kukifanya tena hapo. So hapo unaweza adjust vizuri hiyo na nili yako, then hii hapo utafanya kwa picha zote hizi hapa 3 zilizobakia. Utarudia the same thing. So utaficha hiyo, then utafungua picha nyingine ya pili, utarudia the same process. Then baada ya kurudia the same process, matokeo yatakuwa ni kama matokeo ya kwanza yalivyokuja pale. So huhitaji kuwa na hofu au kubabaika. Kama utakuwa na swali lolote, changamoto yote, unaweza kanicheck kwenye nimeweka namba yangu ya simu hapo chini. So unaweza kanicheck hapo for more videos. So hii hapo ni tutorial ya kwanza, nimekufundisha jinsi ya kuedit na hii. So unaweza kujifunza zaidi ukawa na uwezo wa kuedit zaidi. So unaona kama tumetengeneza ndizi mbili, una check motion, tumeziset katika motion na unaweza kuzibadilisha. Angalia. Yes. So ndio hivyo jamani. So hapo kwenye kitu kingine labda nikuonyeshe kwa mfano kama hapo naweza nikaseti ndizi nyingi, angalia motion inavyokuwa. Yes, then uta export work. Ukishamaliza then unaweza kuchagua jina la kazi yako au project yako, then mimi nitaandika completed. Yes, then baada hapo nita export. Then video yako itaanza kuwa ita export hapo, utasubiria. Then baada kumaliza, then utabonyeza sehemu imeandikwa find target ili uone sehemu ilipoelekea video yako. Na then baada ya hapo pia unaweza play tena video yako ukaiangalia. So asante kuwa na mimi katika video hii hapa. Thank for watching this video. Ilo usisahau kusubscribe, pia kugusa alama kengele hapo chini ili kupata tutorial nyingi zaidi. Asante.